Tusije tukawapa maafisa wetu wa usalama kazi nzito au ngumu. Mahali tu ulipo, Mheshimiwa Rais atazunguka akitusalimu na hata salamu zako atapokea. Na wakati huo tuwe wakarimu wa makofi, maana atakapoingia tutamkaribisha kwa wimbo, nami nitawaongoza katika kumkaribisha kwa makofi, shangwe, vifijo na hata nderemo. Vile vile tukumbuke kwamba tuna sehemu mbalimbali ambazo zitakuwa zikichezwa wimbo wa taifa na bendi zetu za jeshi. Wenzangu watakuwa wakituongoza, lakini ni vyema kusema awali kwamba wakati wowote tunapoombwa kusimama kwa wimbo wa taifa ni wimbo unaohitaji hadhi zake na heshima yake. Kwa hivyo tukubaliane kama wananchi watukufu na watenda kazi, wananchi ambao we are patriotic. Wakati wowote wimbo wa taifa unapochezwa, maana leo tutaucheza kwa nafasi mbalimbali na nafasi nyingi kidogo zaidi, tuweze kusimama na tuuimbe kwa pamoja, kwa sababu tunaujua wimbo wetu wa taifa. Narejesha kwao Maroon Commandos. Commandos. Wananchi watukufu, tuweke mikono yetu pamoja tumkaribishe mama wa taifa Mheshimiwa Bi Margaret Kenyatta kwa makofi mazuri anapojiunga nasi. Karibu sana Mheshimiwa Mama Taifa, unapojiunga nasi katika sherehe yetu ya Jamhuri. Ni furaha yetu kukuona na kushiriki nasi. Karibu sana. Tumpongeze kwa makofi anapoingia kwenye jukwaa.
Mheshimiwa Mama Taifa Bi Margaret Kenyatta. Karibu, karibu Your Excellency. Nikumbushe vile vile wale ambao wanakofia ambazo si rasmi. Parade. Wakati wowote kuanzia sasa mgeni rasmi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anijiunga nasi. Niombe sote tusimame sasa kwa heshima. Na kama nilivyoomba ada na desturi zetu tutamkaribisha kwa makofi ili ajihisi kwamba yuko mahala panapostahili. Basi kwa parapanda hizo ni dhahiri shahiri kwamba amewasili Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amri Jeshi Mkuu wa Majeshi yote ya Ulinzi. Naomba tumkaribishe Mheshimiwa Rais tukielekezwa na mwenzangu. Wapishangwe na vigelegele za Mheshimiwa Rais. Karibu. Mheshimiwa Rais. Karibu. Utuongoze tulipotoka tunapokwenda kwa sherehe taifa letu la songa mbele ya siku ya leo. Karibu. Ugatuzi. Moja. Vyama vingi. Mbili. Demokrasia. Tatu. Mungu wa kihama. Karibu. Ugatha tangaza. Mheshimiwa Rais. Usalama. Karibu. Umepiga msasa. Karibu. Peperusha bendera. Karibu. Mheshimiwa Rais. Pamoja. Tusonge mbele. Karibu. Moja. Mbili. Karibu. Mheshimiwa Rais. Utuongoze kwa sherehe ya leo. Moja. Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe ya Jamhuri. Moja. Mbili. Karibu. Karibu. Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe ya Jamhuri. Moja. Mbili. Wapi makofi? Wapi shangwe na vigelegele? Moja. Pamoja. Tusonge mbele. Moja. Mbili. Karibu. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Wapi makofi? Makofi. Shangwe. Peperusha bendera. Moja. Mbili. Karibu. Pamoja. Tusonge mbele. Moja. Karibu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Wapi makofi? Karibu. Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe ya leo. Karibu. Wapi shangwe? Wapi ngemi ya kina mama? Pongeza Rais kwa makofi siku ya leo. Kenya. Karibu.
karibu. Karibu. Mheshimiwa Rais. Utuongoze kwa sherehe ya leo. Moja. Mbili. Karibu. Mheshimiwa Rais. Pamoja tusonge mbele. Karibu. Karibu. Asante sana, asante sana. Mheshimiwa Rais. Asante sana studio. Asante sana studio kuweza kutuelekeza vyema. Tutabaki tukiwa tumesimama kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya Afrika Mashariki.